la tenete di blanda tunakuja kwa kazi moja kusajili wasanii na tenete ambao watakufanya katika fiesta 2016. Na Temeke pia ina heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. So heshima ambayo tumeitumia ni kuwapa Temeke kile ambacho wamekitoa, yani zao lao la Temeke ndio lile ambalo tunalisajili leo hapa. Asante. Wanasajiliwa vyuma vya Temeke. Fiesta ya 2016 usajili unaanza sasa. Bila kuchelewa, nafikiri tuanze na listi yetu. Nani tunaanza naye? Dazen. Tunaanza na jamaa ambaye aliweza kusababisha, unajua kudance kiduku ilianzia Temeke. Jamaa akaitoa kiduku akaipeleka kwenye mainstream, yani mjini, yani ambapo muziki unapita. Na amepata umaarufu mkubwa, akawa dancer, na sasa ni bonge moja la msanii, na hii itakuwa show yake nyingine ya Fiesta, sio ya mara ya kwanza. Lakini safari hii anatamkwa kama msanii na sio dancer ama choreographer. Temeke, pigeni shangwe kwa Msami baby. Let's get on the dance floor. Cheza kidogo, go down low. Kina dada mko wapi? Kina kaka mko wapi? Let's get on the dance floor. Cheza kidogo, go down low. Koko riko ni koko, nimewika ko. Utamu ndipo ulipo go, na kufata uko. Aleza sambua, onyesha ujuzi yariye kukakungwi. Aleza sambua, yari yomo ya mumi nataka kujua. Aleza sambua. Fiesta 2016 Imo kwa kishindo cha Tigo. Kapteni bwana, sifa nyingine ambayo huwa inamweka msanii aweze kuperform kwenye Fiesta ni pamoja na performance. Msami ni moja kati ya wasanii ambao performance yao huaga inaacha historia. Lakini sio Msami tu pekee. Msanii mwingine ambaye anawakilisha Temeke na siku zote akipanda kwenye stage lazima shangwe litokee ni Chege. Nafikiri watu wengi wanapenda sana performance zako kwenye jukwaa, zinakuwa na energy ya kutosha. Unakuwa unapitia process gani kujiandaa? Njaa kali, unajua Temeke huko si njaa, kwa hiyo inabidi tunafanya ile ile, yani kuhakikisha wananchi wanalizika. Njaa ndio inamfanya Chege na perform vizuri. Kuna mshikadau mmoja na mshabiki wake kutoka Temeke ana swali kwa wewe. Unaitwa nani? Naitwa Jisa Saidi. Uliza swali. Yeah, mimi nimuulize Chege kwamba ni msanii wa muda mrefu kwenye game, yupo zaidi ya miaka 12 kwenye game.
Sasa hivi anawashauri vipi watu ambao wanachipukia kwenye game? Ya, yani wasanii ambao ni chipukiza anawashauri wafanye nini? Mbali wafikie level kama za kukee chege ya. Chipukizi wa Temeke unawasaidiaje kwa ushauri? Yaani bahati nzuri kabisa swali hili nimeulizwa Temeke. Na jibu lake ni mkubwa na wanawe. Nyuma tu hapo wote wanajua hapa. Yaani jibu ni kwenda pale mkubwa na wanawe kitu ambacho kina watu zaidi ya 100. Kama una kipaji pita pale utaonyeshwa njia. Kwa kishindo cha Tigo. Kapteni huyu ni msanii wa tatu na ni msanii wa mwisho leo ambaye tunamsign. Lakini usajili wa wasanii utakuwa unaendelea kama ambavyo umesema. Na this time around ni kama jinsi ambavyo nilizungumza mwanzoni kwamba inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza kusikika, lakini the way ambavyo una perform inaamsha hisia ya watu kama sisi ambao tunaandaa matamasha na kuona huyu jamaa anafanya kazi nzuri na ana uwezo. Kwa nini tusimpe nafasi kubwa zaidi ili aweze kujitangaza vizuri zaidi? Ameanza kujipatia umaarufu wake Temeke, and then umaarufu wake umekuwa Dar es Salaam. Tanzania nasikia pia ana shangwe nyingi. Ndio maana tukasema kama ni Tanzania, Fiesta peke yake ndio show peke yake ambayo inaweza kwenda kila sehemu. So kwa pamoja Temeke Mwembe Yanga. Mwembe Yanga eh. Mwembe Yanga eh. Pigeni shangwe kwa. Mkali wa visingeli bongo nzima. Man Fongo. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inago shemeji tunakulagia. Wanangu samu ya nani leo? Samu ya manifongo. Samu ya kwecha kuja kesho. Sijali bari ya wangu samu ya nani leo? Samu ya manifongo. Samu ya kwecha kuja kesho. Sunune bari ya wangu. Na miseni kapita, kimeka kapita, na tito kapita, na mpaka bii kapita. Manifongo na tamba, ajalamu wa kulamba. Mambuo za mitumba, tendelea kutamba. Januari mpaka disemba na tamba na tamba. We mwenyewe si unajua. Na kama nyota ingai chinajua. Wanapakazia na maneno anaponda. Maneno maneno anizushi gidonda. Napaka misa na diriza usuazi. Nami nikigudoro indo yangu kazi. Na binadamu bwana ukikana wawaishi kukusifia. Kiwapa kichogo kwa nyuma wanakandia. Kwani bado jajua. Mama kama unajua nenabidi kwa zoea. Mama kama unajua nenabidi kwa zoea. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Wanangu samu ya nani leo? Samu ya manifungo. Samu ya kuita kuja kesho. Sijali bari ya wangu samu ya nani leo? Samu ya manifungo. Samu ya kuita kuja kesho. Sunune bari ya wangu. Na miseni kapita, kimeka kapita, na tito kapita, na mpaka bii kapita. Na miseni kapita, kimeka kapita, na tito kapita, na mpaka bii kapita. Hey, twende misen selecta baba. Dunia mungu vitu vya mzungu. Ya banda ndota Eshi makita kirosafi. Ote tu kige makufi mambwa jimeka. Nimitika ote tu ikie katimacha. Hey, bwana mimi nasema nganga nganga meteti kamba na mshamba squeeze anaelewa mnasemaje wadau? Hii ni mara yako ya kwanza kuperform Fiesta, pengine itakuwa ni mara ya kwanza kufika baadhi ya mikoa. Unafikiria nini? Yaani cha kwanza napenda kushukuru kwanza Crowz Media kwa sababu imenibrand Manifongo hadi leo hii. Watanzania wananielewa. Kwa hiyo napenda kushukuru Crowz FM na wadau wangu wa Tanzania, na nimepania kwa sababu ndo malango ya kwanza, na nimepania kwa sababu ndo malango ya kwanza kupanda jukwaa la Fiesta. Nitafanya vizuri yote kwa ajili yenu wa Tanzania, sio angusha. Mshiriki wangu hapa ana swali la kuuliza. Mimi naitwa Chuji. Una swali gani?
Mimi na swali moja. Kwanza Manifongo nataka nimshukuru kwa sababu amekuja kwa kishindo kama jingo ya Tigo hii Fiesta 2016. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize kwamba kipi ambacho tutakiona sisi ambacho kitatofautisha Fiesta 2016 na zile ambazo zimepita? Yaani kipi mtachokipata kwa sasa hivi? Zamani tulikopo naimba tu mwenyewe hadi mkamla watu wakawa nasema mziki wa kiuni. Kwa sasa hivi nimejiandaa na master show wangu, yani singeli ya sasa hivi dua mpaka round ya mwisho. Nganganga metete kamba. Moto moto. Nganganga, gashtuka tiuruma tumkarim tunyuma. Hata ukikambele tafosi kukuweka nyuma. Uyaibona ingoma inaga kanja. Ingoma. Ingoma mageni base Tanzania. Ingoma ya bafeto. Ingoma ya utini wena. Ingoma msebenzo kakuru misen selekta. Kuisa baria. Kuisa ndota. Mau ni toto iyo. Wanangu toto iyo. Nina kupa pole pole. Pole dogo. Pole mama. Na pole tena. Aya suize na goshemeli. Nasi ya ina goshemeli. Wanangu zamu ya nani leo. Iwana tiku pesa. Imo. Mwaka imepita nganga imeteti gambarura kapteni. Sina mengi wanangu. Tukutane Fiesta duo mpaka raundi ya mwisho. Fiesta 2016. Imo! Kwa kishindo cha Tigo.